Baba Nyanduse. Baba Nyanduse. Eh. Nini? Mbona hapo kwa mjengo after wamemaliza wanaacha hivi vitu zao? Watu wezi waambie watu hii ni mlango ya mtu. Sana. Lakini siko kwa mlango. Hapa wakashinda kuruka hivi. Mbona mlango kabisa waweze panua waruke, lakini wanakupanulia hapo kwako Brian. Eh? Unaona vile kuna kaa hapa sasa. Hii ni mlango ya nani sasa? Eh, acha basi kulale. Kama hakukai, acha kulale Brian. Si unacheki vile imejaa kila mahali sasa hapa hivi. Acha wewe umejaa ujinga kwa kichwa na sijaambia mtu bado. Eh? So imejaa kwa mlango, hata wageni wakikuja watacheki kikao. Acha wewe umejaa mafi kwa mdomo unaongea chotupu hapa. Awe baba Nyanduse pia wewe jo. Usiniambie kitu kama wewe. Brother, I will stack up. Weka ukijua tu ndaita anko angu. Mwite, hata si muogopi. Haina shida, suwe ni mkonda. Anakonda. Energy Radio.